Asalamu alaikum Mkenya mwenzangu. Leo ni siku kubwa, tunaadhimisha siku kuu ya mashujaa. Kulingana nami, shujaa ni mtu yeyote anayetia bidii maishani na kujiimarisha, na pasi na kujiimarisha pia anafanya kumuimarisha mtu mwingine. Anafanya kuwa na mchango chanya katika maisha ya mtu mwingine. Kwenda akawa huyu mtu ambaye anafanya kuchangia katika maisha yake ni mtu wa kifamilia, au hata akawa tu ni mtu ambaye hana uhusiano naye wa kidamu, lakini akawa ni jirani, akawa ni yatima, akawa ni mtu mwingine yule popote pale alipo ambaye alihitaji hasa msaada wa huduma za kiutu. Naam, na huyu mtu akafanya kutoa zile huduma. Shujaa ni mtu ambaye anawajibikia taifa lake. Kwenda ikawa katika nafasi ya kiongozi, katika nafasi ya pengine michezo na kadhalika. Wewe kama kiongozi, kama umekuwepo kama kiongozi na ukawa hasa na mbuso chanya kwa watu unaowaongoza, kwenda ikawa ni katika ile kata ndogo, kwenda ikawa ni katika ilo jimbo, kwenda ikawa pengine ni katika taifa zima, wewe kama rais, baada hasa ya hatamu yako na miaka yote uliongoza, watu wakawa kwamba wamegusika kwa njia chanya kutokana na uongozi wako, basi wewe ni shujaa. Shujaa ni wewe mama, ambaye kila siku unatia jitihada, unatoka nje kusaka riziki, kuhakikisha kwamba wanao hawalali njaa, wanapata tonge, kwamba wanao wanapata elimu ya kimsingi, kwamba wanao wanapata yale mahitaji ya kimsingi. Shujaa ni wewe baba, ambaye umekuwa kielelezo kwa wanao, kwamba licha ya kung'ang'ana kupata tonge, pia wanao wanakuangalia na kujifundisha jambo moja au mawili kutoka kwako. Kwa hivyo kulingana nami hasa, shujaa ni mtu ambaye anajiimarisha na pia anatia jitihada za kumuimarisha mtu mwingine wa ukoo wake, familia, au mtu asiye na ukoo wake. Kwa mfano katika wakati huu ambapo tumekuwa na changamoto ya hili janga la virusi vya corona, bado lipo, japo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah limefanya kupungua, wale wauguzi, madaktari wote, hasa wale wana huduma za kiafya pamoja na zile za kiutu kama ambulensi na hata Msalaba Mwekundu, nyinyi ni mashujaa hakika, sababu mmechangia na kujitolea mhanga, hata baadhi yenu mkapoteza maisha katika harakati za kuwaokoa Wakenya waliokuwa wapo kwenye hatari. Kwa hivyo kulingana nami, shujaa ni wewe mja ambaye siku baada ya siku unafanya kutia bidii na jitihada kujiimarisha na kumuimarisha mtu mwingine. Na leo hasa tunaposherehekea siku hii kubwa ya mashujaa, kama una sifa na hulka za yale yote niliyoyataja, sina budi kusema Happy Mashujaa Day.